Mina like Chopra, Vile roll like Chopra. Mina zipele kabang, Mina zipele kabang. Louis anakuencourage, anasema I don't support the boda boda ban. Take it, huyo ni baba yako anakuhasilia. Then mtu ambaye amekaa kwa ofisi the whole day ama amend law kunyanyasa hawa, say it really sucks. Elisha Kibet saying boda boda riders should be boosted and encouraged to endelea na kazi yao. Alafu Philip Mohamed anasema congratulations Ayodi, I've heard you on radio, keep up the good work. Alafu niko na Walt ambaye anasema well done Ayodi, I'm listening to you loud and clear. How does it make you feel when you hear your fellow Kenyans encouraging you and just giving you that support? I feel humbled. I feel humbled. Fiti sana. Yes. At the end of the day, man, we do need boda boda riders. That is true. So zingine watu wana create hizi malaws bila kufikiria. You know what I mean? Yes. It's like creating a solution upside down. Upside down. The whole idea about a policy is supposed to streamline, make the industry, make the targeted sector to bring in, to expand job opportunities. Okay. Yes, not to freeze. Yes. Yeah, yeah. Yes. No. And what other challenges have you faced apart from, say, radical policies or the city council as carries? What other challenges do you face in your industry? Other challenges are maybe cunning clients. Mtu unabeba mwana unapelekea mtu barua na kumwambia tumia pesa bwana after 1 hour. Alafu sasa unaanza kusumbua na yeye. Ngoja kitu. Ni saa. Kuna watu wameepa na pesa yako. Kuna watu wameepa na pesa yangu. What do you do when somebody does that? Because maybe you know tomorrow atakupigia simu tena, you go slow. Mtu wangu yani mimi siwezi ati nimeweka irori nimepelekea mtu kitu alafu akose kunipa. Ndio tunaona wengine frustrated wanapigana mangumi kwa wenyewe. It's not good. That one I should not advise someone. Violence is not the answer. It's not the answer. Heri report mtu kwa police. Heri report mtu. All right.